That's definitely a mating pair. Can I see them after you, Lucena? Yeah. Aww. I hear a little face. Yo kwa ngana karibu kidogo. Ah, umesema jambo uliona nyani? Unasema uliona ile chapati kule? Nyani. Haya. Wapi hapo kibuo cha chawaya? Kibuo nani kavu? Ah, sami tena ndio kwa baruni nilifia. Wow.